Kama tunavyofahamu ndugu wapenzi watazamaji kwamba Tiffa Dangote alikuwa ana birthday party, na Diamond Platinum aliweza kusafiri kutoka Tanzania na kwenda moja kwa moja huko South Africa kwa ex wake Zari, the lead boss, mtu anejitambua, anejielewa. Sasa wakiwa katika birthday party hiyo, imeonyesha kabisa kwamba dhahiri Diamond Platinum yupo tayari kabisa kurudiana na Zari the boss. Picha zinavyoonekana hapo ni kwamba kabisa Diamond ameenda kuunganishwa na mwanae, ambaye mwanae huyu anayetimiza umri wa miaka 7 amekubali kabisa kwamba Diamond mbaba yake rasmi. Na baya zaidi, imeonekana kabisa kwamba Diamond anasema kwamba nusu ya mali zake ataenda kumpatia mkewe ili aweze kumtunza watoto wake, na ametangaza rasmi kwamba Dangote yeye atahakikisha kwamba mwanae Tiffa moja kwa moja atakuwa ndio mmiliki wa kazi zote za mziki, na hataki mwanae huyo awezi kuwa moja kwa moja ni msanii au mwimbaji, japokuwa amekiri kabisa kwamba mwanae anapenda baadhi ya nyimbo, hasa ule wa zile nyimbo za kudance dance ambazo Diamond amekuwa akifanya vizuri sana ndani na nje ya nchi. Kwa kweli hili tukio limeonekana ni tukio kubwa sana, kuona mafahari wawili wenye pesa wamekutana pamoja, na anasema kwamba yeye kabisa ana imani kwamba wanaendelea kupendana, na kiungo kikuu kati ya Diamond Platinum the Lion the King na Boss Red wa Tanzania na wa Afrika, basi ni mwanae huyo mpendwa ambaye ndiye tunamuita Tiffa, ambaye aniwashangaza hata waandishi wa habari baada ya kuwa anachangamka. Na baba yake papo hapa ameweza kumpatia zawadi ya cheni ya gharama ya millions of shillings. Kwa kweli hawa watu watarudiana.